Kwa hiyo umeamua kunifuata hadi huko, si ndio manake? Hivi wewe si mtu mzima wewe? Kilichoishia kule mama, naomba kiishie kule kule msituni. Unanifuata hadi huko. Unataka nini? Unataka roho yangu au unataka kitu gani? Dada, ninakuheshimu dada. Ninaomba usinifuatilie maisha yangu. Kila siku unakwepo ni mtu akunisumbua. Shida nini? Dada, mimi naomba tu kitu kimoja tu, wewe kwangu unataka nini? Ya kule, ishe kule msituni, hapa ishi hapa. Sasa dada, hebu niambie unataka nini? Mimi maisha mimi nimeachoka dada. Zege likikorogwa sheria huwa alilali. Sasa leo umeyatimba. Mimi mama. Halo. Sasa hizi. Yaani iko hivi, mimi nilivyotoka tu nimeenda kujisaidia. Ninarudi nakuta gari alipo, na cha ajabu kwenye kutoka pale, mimi nimetoka nina funguo zangu, nikaloki hadi milango. Lakini narudi gari alipo. Yaani ninavyokuambia hivi, hata polisi wenyewe, yaani nimeenda kuwaambia, lakini hichi kitu ninachowaambia hawaniamini. Na mimi funguo ninazo na ile gari limepotea, limeondoka tu mimi bila kujua. Anko, mimi nimekuja kuhusu matatizo haya mwanenu. Naona matatizo hayapungui. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda mjomba, na matatizo yanaongezeka. Hivi ninavyokuambia mjomba, mimi naondoka. Sijaja kwa mwanenu kuja kuteseka. Kila siku zinavyozidi kwenda mjomba, yaani hali inazidi kuongezeka, hayapungui matatizo yake, yanazidi kuongezeka. Ila nimeona si vyema kuondoka bila kuja kuaga. Endapo nyinyi hamjanifanyia kosa lolote na hamjanikosea chochote, halo nikosea ni mwanenu Cheda. Na leo lichukua hilo gari mimi simjui. Sasa ndo hivyo. Hilo gari unaloliongelea hapa, mimi ndo nimelichukua. Kwa hiyo wewe ndio umeondoka na ile gari, si ndio? Yaani nilikuwa ninahisi tu kama ni wewe, lakini sasa leo umeamua kunieleza ukweli. Nisikilize. Mimi sihitaji kabisa uwe karibu na mimi. Ninakuomba. Kama maisha yangu yaache na kuachana hivyo tu. Mimi nimetoka mguu wangu nikaenda mpaka kwenu. Na nilivyofika kwenu nikapelekwa mpaka kwenye kaburi ulilozikwa wewe. Kwa hiyo wewe ni mfu. Na kuachana hivyo, hata ile siku ulivyonitokea kwa mganga,
Yaani ninadhihirisha kabisa ni wewe uliofanya hivi vitu. Mimi sitaki, acha maisha yangu yaendelee. Kwani si uchukue tu hilo gari? Mimi nitatafuta gari lingine. Kwanza kabisa, pole. Pole kwa changamoto zote, pole kwa matatizo yote. Lakini nipende tu kukwambia jambo moja. Unaposikia neno ndoa, sasa hiyo ndiyo ndoa. Hilo changamoto ambalo linakufanya wewe uame pale kwako ndiyo ndoa. Kwani alishawahi kukupiga? Alishawahi kukudhalilisha kwa watu? Ulilala njaa? Sasa kwa nini unakosa uvumilivu? Anko, uvumilivu kwenye ndoa mimi naona waga tunaelezana ukweli. Lakini ndoa yangu mimi inanishinda kwa sababu ya uongo. Anashindwa kunieleza ukweli mjomba. Endapo kama ungenieleza ukweli, hii changamoto tungeweza kuikabili. Neno uvumilivu ndio kila kitu. Yaani ndani ya nyumba uvumilivu ndio kila kitu. Wewe si anakuficha, mwache akufiche, mwache. Lakini wewe endelea kuvumilia. Muombe Mungu wako, ipo siku yatamfika hapa na atakwambia kila kitu. Sasa sasa wewe unaondoka, si ndio? Umeona changamoto alizokuwa nazo, unaamua kumwacha. Sasa hebu vaa viatu vyake. Wewe ndio umepata hiyo changamoto, afu naye akaondoka. Wewe utajisikiaje? Nitajisikia vibaya mjomba. Basi hivyo ndivyo naye anajisikia vibaya. Kwa sababu ana changamoto, ana matatizo. Alafu nawe ukiondoka, wewe ndo zaidi ya tatizo ukiondoka pale. Kwa hiyo mimi najaribu tu kukuambia usiondoke. Vumilia, kaa pale. Ushanielewa? Alafu mimi kama mjomba wake, yaani kwa kifupi ni mama yake. Na hao majini unaosema sijui wachawi sijui nani, mimi nitakuja huko. Nimekuelewa mjomba, lakini sisi kule tumeshahama. Sikiliza. Mimi kweli ni mfu. Mimi kweli ni maiti. Tamaa zako ndizo zilizokuponza. Ulivyonibaka, ukujua mimi kama maiti? Kama ni mfu? Ukaenjoy mwenyewe, ukalilia utamu. Unadhani kirahisi tu? Ukujua kama mimi ni maiti? Sasa tamaa zako zimekuponza. Na kuanzia leo utaishi vile ninavyotaka mimi. Na masharti yale nitakayokupa mimi ndio utakayoyafuata wewe. Na kuanzia leo mimi ni mke wako. Hutoweza kupinga. Yaani mimi maiti. Come. Maiti hizi. Sasa maiti. Maiti mimi nanibusu maiti. Nakuta loza maiti za kunibusu kwa jina la Yesu. Meama. Na changamoto zake hizi. Basi hakuna kilichoharibika. Mradi nyempo, mimi nitafika. Yaani mimi ndo nitapoteza muda wangu kwa ajili yenu. Mimi nitakuja huko. Lakini sio nyinyi mje huku. Italeta picha mbaya sana kwenye jamii. Mbona majini vitu vidogo tu hivyo? Sisi tunacheza na vitu vya hatari. Majini vitu vidogo mjomba? Kwa sababu nakuhadisia ndio unaona vitu vidogo, si ndio? Jini? Au unavyokuhadisia mjomba unaona kama vile nakutania au nacheza labda? Hapana. Yaani kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto ya kila aina. Inabidi uwe tayari kwa kila kitu kitakachokuja mbele yako ukabiliana nacho. Sasa wewe unaogopa jini? Utaenda kukaa wapi? Majini yamejaa kila sehemu. Unaogopa pepo? Shetani? Vumilia bwana. Vumilia. Sio mnakuja huku. Huku msio mnakuja kabisa. Msio mnakuja huku.
Kama kuna changamoto imetokea, hata jini akitokea kuniambie mimi nije, lakini sio nyinyi mje huku. Basi sawa mjomba. Mimi nashukuru sana kwa kunielewa. Na ninazidi kukusisitiza sana. Huku msio nakimbilia. Hayo mapepo yanapotokea malizeni huko huko. Tushirikiane huko huko. Sio mje huko. Zingatia hilo. Mwambie na mume wako. Baby, asante kwa kunisikiliza na kwa kuweza kuja hapa. Nimefurahi sana. Ila nilichokuitia hapa ni kukupa wewe masharti. Na naomba haya masharti uyashike na uyaweke akilini mwako. Kwa sababu kuanzia sasa wewe na mimi, mtu na mke wake. Sasa mimi nakuaje na kwapo na wanawake wawili? Mimi siwezi nikawa na wanawake wawili. Hivi unahisi mimi mke wangu atanifikiriaje? Unahisi mimi mke wangu mimi atanichukuliaje yani unavyozani wewe? Au ungekuwa wewe ndo ungevaa, mimi usika wangu ungevaa viatu vyangu mimi ingekwaje? Uone kama ni uonevu. Huo sio uonevu. Ila tamaa zako zilikuponza na zimekupelekea mpaka unakuja kuyapata haya masharti. Mwanamke anayejulikana kuanzia sasa, tupo wanawake hawa wawili, mimi na mke wako. Endapo ukiendekeza hizo tamaa zako, adhabu lazima utaibeba na utazitumikia vile ninavyotaka. Tena nitakuchukua, nitakupeleka makaburini. Tena kule ni kuzuri, sehemu tulivu na unaenjoy kabisa. Tena kule utakuwa mimi tu na wewe. Hakuna mwanamke yoyote. Mama, makaburini mimi wapi kwa hapo? Makaburini mimi siwezi kaenda. Mimi sikutesi wewe, ila tamaa zako ndizo zinazokupelekea wewe sasa hivi uteseki na utateseka endapo usipozingatia masharti yangu. Wewe nani yako ndo unaamua mimi kunihukumu sasa? Afadhali nimekuona mke wangu. Naona umetoka kwenye mihangaiko yako ya kukimbizana na majini, si ndio? Mke wangu, leo nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue, siku zote nimekaa nikagundua mwanamke bila mwanaume maisha hayawezi yakaenda. Kwa sababu gani? Ipo hivi, mwanamke muda mwingine anakuwa na baraka, mwanaume naye anakuwa na baraka. Sasa kitu hiki kimoja, mimi leo nataka nikwambie ukweli wote mke wangu. Nataka nikwambie ukweli kabisa yani. Mimi nilichokifanya. Mimi ninaomba leo nikwambie ukweli wangu wote, vitu vyangu vyote nilivyovifanya. Ndio umekigundua leo hicho kitu? Unajua mke wangu, mke wangu. Mama, mke wangu. Mume wangu, ushaanza mambo yako. Ndio mambo mimi siataki mimi. Kukaa na mtu mwehumu kila siku hivi yamenichosha haya mambo yako. Mimi siwezi kukaa humu ndani mimi.
Mbona uko hai hai? Hebu tulia kwanza. Hebu tuliza pumzi kwanza. Hebu tulia. Mjomba. Nini mbona heka hivyo? Mjomba, ninavyokuambia hapa, nimetoka nyumbani huko. Yaani naongea na mke wangu. Sijui ni nini. Nashangaa tunapigwa vibao. Nashangaa mara huku. Sielewi ni nini mjomba. Yaani mimi huu mguu nakuja kwako. Umenielewa? Sasa na wewe unatoka kwako, wangu unaenda sijui wapi. Nisikize mjomba. Unajua hizi kesi zenu za mara kwa mara mimi nimeshazichoka. Nimekaa chini nimevumilia nikaona leo nije huko nipambane. Sasa huyu anayekupiga, anayekufanya sijui nini, mimi ndo naenda kumalizana naye mimi. Mimi ndo atanijua ni mjomba au ni nani. Hivi unachukulia kitu cha rahisi tu? Wewe twende nyumbani. Mimi niogope? Wewe si anakupiga, anakuonea wewe. Sasa hapa kaya koroga. Twende nyumbani. Mbona unaenda kuzungumza na kitu ambacho hakionekani? Wewe unaogopa jini? Jini anaogopeka? Unaogopa jini? Wewe twende nyumbani, twende ongoza. Twende, ongoza wewe. Unaogopa? Siogopi. Mimi nakwambiaje? Mimi niko vizuri. Mimi si nina mjomba. Twende kaone moto wangu. Twende. Twende kaone moto. Unacheza na mimi? Hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Mwanaume lazima ujiamini. Wewe unakimbiaje nyumba yako? Yaani tatizo unakimbiaje nyumba yako mtoto wa kiume? Twende. Mjomba, twende. Mjomba. Huyu hapa ndo mwanamke aliondoka na lile gari. Huyu hapa. Huyo ndio yani huyo ndio mwiba. Sasa huyu si mbona mwanamke? Yaani mjomba unasumbuliwa na mtoto wa kike kweli? Ndio, huyo. Huyu. Yaani mimi nikajua labda alimbwana bonki la baba, kipande cha mtu ambaye anakorofisha ndoa yako mjomba nije kuitetea. Unajua nimesikiliza kwa muda mrefu sana huu mzozo. Nikasema leo ngoja nikaumalize. Umeona? Na ndio maana leo moja kwa moja. Sasa ni huyu. Mjomba simama. Fanya kazi yako. Sasa wewe unijui mimi ni nani? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mjomba ama ni mama. Muone kwanza macho yake. Wewe umezoea kuharibu kuvuga tu ndoa za watu. Hapo unajisikia vipi? Na gari la watu liko wapi? Sasa leo utalitoa gari la watu. Ndio, atalitoa. Wewe unanichezea mimi mshenzi mmoja wewe. Hapa nini tena? Mpige. Piga. Ongeza. Mjomba mpige. Piga. Samahani dada. Mimi naomba unisamehe sana. Mimi nimekosa kwa sababu hii familia mimi wala hainihusu. Yaani hainihusu kabisa hii familia. Naomba haya mambo yaishie hapa. Mimi siwezi tena kurudi. Na siwezi kufuatilia tena. Wewe na mimi naye ujomba uishe. Naomba ujomba uishe. Nakuomba uendelee tu na utaratibu wako kama ulivyojipangia. Mjomba, mbona unalia tena? Mjomba, wewe ulisema majini viumbe, yaani viumbe vyote unavijua na unaweza ukavikamata ukavifinya. Piga. Nini? Nani kasema? Mimi nisiogope jini. Unataka kupingana na jini? Utumie akili. Mjomba piga. Yaani mimi na nyinyi ni tofauti. Hamna mjomba.